Yeah, greetings people. One more time tumeingia katika segments zetu kama kawaida. Yeah. Na leo ni combination more fire. Yeah, more fire kabisa. DJ Aita live alongside and to Sky TV. Kama kawaida nimeona channel yako mazee imeomoka kweli yani. Ndio hivyo tunakuja ni tunakuja moto ndio content ndio tunazianza hivi unacheki. Bana we mazee jamaa nafukuzana na DJ Aita live hapa nyuma yuko hivi teke mazee. Sasa hivi imefika ngapi sasa? Sasa iko 907 nani tuko karibia tukugonga 1k tu very soon. Mazee unacheki tu. Unafunya tu hiyo subscribe kwa hapo hivi tukiendelea. So in the meantime, hakikisha unaingia hapo kwa DJ Aita live. Unacheki DJ Aita live. Yeah. Finya subscribe hapo hivyo. Ingia pia kwa Anto Sky. Hapo kwa Anto Sky TV. Hapo chini. Finya subscribe na ufinye ile kengele ndiposa tunapoachilia hizi video za nguvu. Basi tuna move pamoja. Na siku ya leo unaona tufanye nini by the way? Mazee ndo tunaanza content. Sijui tuanze gani. Mimi nasikia kuchokoza watu yani. Kuchokoza watu. Sijui ni wao gani mchokoze siku zote. Sasa wewe unataka kila siku tuchokoze watu. Kwa nini unataka kufanya nini? Jumbe naona tuko na credit ya kuchafua vibaya sana. Sijui ono naje. Mimi kwa nataka tupige gumzo. Sasa wewe ndio labda uniambie tu tukuje na nini. Acha juu ya story tubambe ma viewers hapa hivi. Acha tuanze na wrong number hivi. Tupige wrong number. Tuwapigie. Kwa serious. Kwa tusumbue. Shikilia uzani. Si wrong number. Wasi wanataka kubambika bana. Kama ni matusi acha tulishwe. Unajua. Acha tu guess tu number. To guess number. Tusipigie specific person. Atupigie specific person. Tuna ukipata ni dem pita naye. Ukipata ni nyanya jua vile utafanya. So guys, Anto Sky TV wanasema tupige wrong number. Tunapiga wrong number. So wrong number inamaanisha is a wrong number, is a number we don't have. Yeah. Yani ni namba ambao haiko katika simu zetu kabisa. Acha Anto Sky team zetu win kitu yani bang bang. Ngo tuanze. Tunaanza yani. Tuanze na wewe ama nani? Wewe anza. Si tu, tuanze na okay. Tuanze na wewe na mimi. Wewe pale tu ukijisikia tu imeku nice kama ni dem hivi. Sawa. Mimi nitakuwa nasema 07 unanipea namba nyingine. Nikiandika 07 unanipatia two digits 07 53 28 14 62. Imetosha 07 53 28 14 62. Let's go. Acha tusikie. Ni mimi ndio naanza. Wewe twende nalo. Sawa. Again later. Call star 355. Hii kumteja. 20 ingine 07. 48. 24. 24. 66. 66. 08. Sawa. Tatusikia hiyo. Sorry. The mobile. Wacha tuanze 07. 20. Tuanze na 07. 15. 82. 85. 16. 16 48 48 twende na hiyo hizi namba leo mazee zinazotaka the number you have dialed is not we are not service. Good in guessing. Mazee mimi shuleni nilikuwa nasoma sikuwa na guess. Acha tufanye hivi tucheze kama sisi hiyo ni Airtel piga tunatoka Safaricom 07 24 82 16 03 sawa. Piga hiyo. Eka loud speaker. Iko loud. Kimtu kinajua ku guess. Alafu ujue tuko na true caller inatuletea jina kabisa. Imeleta jina Pauline Amogola. Ni don't reach Pauline Amogola. Imeleta jina Pauline Amogola. Let's call another number. 07 16 03 25 41. Is it to bug? Is it to bug? Is it to bug? Is it to bug?
Wacha tusikie, wacha tusikie. Imeingia. Gibchad Ginyak. Ah, mambo vipi? Poa. Uko poa? Mzigo imeingia, mzigo imeingia, mzigo imeingia. Sasa uko wapi? Nini nduthi iko karibu? Mzigo imeingia, nduthi iko karibu. Wapi? Mzigo wa bangi umeingia, wacha mchezo bana. Ginyaki. Ginyaki bana, mzigo ya unataka ni shout mpaka majirani wasikie, mzigo ya bangi imeingia gunia nzima. Ndio nakwambia kimbiza nduthi bana. Unasema mzigo ya gunia bangi imeingia nawe, mzigo imeshafika. Kimbiza pikipiki hapa bana, utubebe mzigo. Mzigo gani? Kwani umsashikanishi bana? Huyu mzigo mzee na mzigo imefika bana. Wacha wewe Ginyaki bana. Mzigo imeshafika. Huyu jamaa anataka tunimlipe, then ninakwambia ulete nduthi tufiche mzigo bana. Wapi? Hii maskani yetu nawe. Mbona unakaa unalaza damu bana? Ginyaki bana, kimbiza pikipiki, mzigo ya bangi imeingia bana. Tanganyika mzigo mzuri huu. Kuna kichaa. Tuko wawili hapa. Vipi? Niko. Sasa huyu anasema kichaa aje? Yeye alitumana. Jamaa sijui. Wewe Ginyaki. Oya. Tuchezee akili bana. Lete mzigo na pesa tupeane. Lete pikipiki na pesa tupeane. Mzigo tugawanye. Leta pikipiki na pesa ile tu tugawanye hii mzigo, ubebe mzigo yako na sisi tubaki na mzigo wetu. Ndio imeingia sasa hii mzigo fresh, bangi nzuri imetoka shambani, kitu fresh, si kama zile za kutolewa kule Mudhuru kwa Njenga. Eh? Wewe Ginyaki ni nini mbaya? Sio ndio ulituma mzigo? Wacha ujinga bana, wacha upumbavu wewe Ginyaki bana, usituletee ujinga eh. Sikia Ginyaki, tusichezeane, tutakuja hapo tukufumue. Wataka kuhepa na pesa yetu, si ndio? Sasa sikiza, tutakufumua bro. Na kwambia tutakutandika, usahau njia kwenu bana. Lete pesa yetu saa hii. Mzigo imeingia. Wewe. Yaje. Wacha upumbavu. Unajua tutakufumua, usahau njia kwenu. Unaongea nini? Ushaifumuliwa? Unaongea nini hapo? Unajua naweza kukugonga vibaya sana wewe. Hii mzigo iko hapa inataka mwenyewe sahihi. Pesa, lete pesa yetu bana. Pesa gani hiyo? Gani? 1060 huyu jamaa yuko nayo, yeye ndio anatuwekea pesa yetu. Nienda CID fanya kazi. Tunafanya kazi ati? Unasema nini? Nitakushuti wewe. Nitakushuti wewe, unajua bunduki mali nimeweka. Shuti wewe na Excel yako. Okay, anyway tunakupigia kutoka studio zetu. Mimi naitwa DJ Aita Live, napatikana pale YouTube na niko na mwenzangu hapa pia, iko na channel yake inaitwa Anto Sky TV. Bro, na hii ni wrong number. Ni prank mazee, usistuke sana. Hatuuzi bangi, hatujui bangi inatoka wapi. Ingia pale YouTube. Sasa ukitaka kupata hii video ambayo tunaongelelea saa hii na venye tumekuprank, unaingia YouTube una search DJ Aita Live. Subscribe pale, tutakuwa tunaiangusha leo ikiingia saa kama saa 4 hivi. Itakuwa pale, na pia uingie pale Anto Sky TV YouTube. Usubscribe, utapata hii, utaona venye tumekuprank. Hata ule mama vile amesema CID. Huyo mama anataka kuita CID. Wewe mama. ni prank mzee. Leo umenaswa bana. Uko upande gani wa Kenya? Uko upande gani wa Kenya? Upande wa Kenya? Uko upande gani wa Kenya? Unajua Mombasani? Uko Mombasani? Hey. Mombasa kubwa ile bana, mimi naifahamu sana. Uko wapi? Mimi niko Likoni hapa. Uko Likoni kule upande wa nini, wa feri kule. Aisha Jumwa. Kwa Aisha Jumwa. Si tuko Taita Taveta, twashukuru. Sawa. Shukrani pamoja bana. Pamoja. Haya. Ya mazee nimestuka. Hey, sikungo para mtu. Hey, mazee.
mazee hiyo mpaka nimesweti huyu jamaa bana atafikia CID mazee. Kama una hiyo delay mazee nikasema kwisha. Unajua labda ni CID wako busy wana track endelea endelea kuongea naye endelea kuongea naye tupige nyingine tupige sasa ni tani yako sasa mazee naomba tu mrembo. Upate mrembo 0758 45 58 naona ushia kazi 0758 futa futa tu kabisa 07 25 85 84 32 16 16. Mba Mungu upate najua unataka tu mrembo wacha upate ngulusumu wajikanyage hapa. Yeah, kumbuka kama uja subscribe please, hakikisha unafinya subscribe yuko sawa. Hakikisha umefinya subscribe hapo DJ Ito Live, subscribe hapo Anto Sky TV, subscribe hiyo hiyo ni mteja. Ni mteja. Na pia kama unaendelea kuwatch pia piga ingine, kiendelea kuongea na wananchi umekosea. Kama pia unaendelea kuwatch unaweza share hii video ndiposa tuweze kukua na audience wengi pale hivi YouTube. Wakati tunaekelea kitu hivi mazee mnaipata kwa njia iliyo shwari kabisa. DJ Ita Live subscribe pale finya hiyo kengele na pia Anto Sky TV subscribe alafu finya hiyo kengele alafu piga wide sharing to the WhatsApp groups, YouTube, nini Facebook groups. Jen Bumuru. Haya. Naona trukole imeleta Jen Bumuru. Hello. Hello babe. Eh. Sasa. Nani? Kwani uko wapi? Wewe ni nani? Hai, si ni babe wako. Ni naona vizuri. Hai, mbona nimefika kwa nyumba huko? Kwani uko? Wapi? Uko wapi? Kwa nyumba wako. Hai, watoto wanalia hapa, uko wapi wewe? Wrong number. Si wrong number, ni Jen bibi yangu. Babe. mpaka nimpigie tena. Amekataa. piga tena hapa. Piga tena. Bibi yangu. Yaani mazee Anto Sky kitu mazee. Bumuru, Jen Bumuru. Kwa kani ni wrong number? Hai, Jen Bumuru, kwani nina si ni bibi yangu nilioa. Hadi? Hai. Uko wapi? Hello. Hello. Uko wapi? Wewe nani? Ni bebu wako. Bro, kwani bibi ameenda wapi leo? Kwani bibi yako leo hayuko? Mimi hata nashangaa na nikataa. Bibi yako ameenda? Ananikataa. Babe, umeshaacha wewe. Ameenda wrong number, hebu chunguza vizuri. Kwani Jenny leo ameenda wapi? Si ni Jenny Sunyundo anapigia alafu anasema ati ni wrong number. Sasa watoto ameacha watoto akaenda. Aya, amekuachia watoto. Babe. Babe. Ni nini unanikana mbele ya best yangu hivi? Jenny leo guy. Babe. Sasa ni nini mbona? Umemfanya Jenny. Mazee tulia kwanza. Jen, babe. Baby. Nasuonge. Umemaliza pesa yako bure. Kwani wewe unababaisha mwanamke? Yeye ndo alinyekea credit anaanza kusema. Mwanamke, mtu kane huyo aende uoe mwingine ama nikuletee. Nampenda sana Jenny. Jen. Usibabaishwe na mwanamke, oa mwingine. Hello. Kama Jenny akutaki. Tulia, utasikia nampenda. Hello, Jen. Wewe. Hello babe. Wewe kama Jenny akutaki, oa mwingine. Tulia. Amekata. Sasa unaongea ni para sungo je mtoto alikuwa anacheka hivi. Kareke. Jamaa atakui. Pigia tena Jenny. Pigia Jenny tena. Jamaa atakui. Ata. Uko busy anapigia mtu mwingine. Anapigia mtu wake. Anapigia bwanake sasa kupigie. Huyo balagi atakula matusi wewe. Wacha tusikie. Hello. Hello. Ni nini mbao unakata simu yangu? Eh? Eh? Eh?
Ni nini mbaya unakata simu yangu? Sasa utanieleza aje na unakata simu? Unapigia nani kwanza simu? Napigia Jen. Eh? Sinapigia Jen ama ni nani? Huku ni Nandi. Eh, si ni Nandi kabisa. Nandi County? Eh? Nandi County. Wewe nilikukataza kuoa wa Nandi. Watandia wasikia gini, watu wengine fake. Nilikwambia kwa wanawake wa Nandi ni fake na huku nisikia. Angalia sasa umeachwa na Jen. Hello babe. Unaitwa nani? Babe. Unaitwa nani? Na kwani ujui baby wako? Wa Nandi ukoni wametairiwa. Kama ni nini? Hawa zichana wa Nandi kwani watairiwa. Nilikwambia angalia sasa umeachwa watoto hapa. Hello. Hello. Eh. Uko sawa lakini? Eh. Mbona unanikataa hivi? Hadi unasikia best yangu huko na vile anatukana. Eh? Yeah? Ah. Hello. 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 Umeachwa. Kuna namba vizuri. Ni Jen. Ama wewe si Jen? Sina niye lakini sitakujua. Kwani uko na mabwana wangapi? Kwani uko na mabwana wangapi? Niko na mmoja. Na sasa si huyo huyo mmoja. Huyo ni nani? Sitajua sauti. Wewe ndiye kaka. Mwambie akishika mwambie ongea na best yangu. Sawa, akishika mwambie ongea na huyu best yangu hapo mbele. Hebu ongea na huyu best yangu hapa. Wewe Jen? Wacha ujinga. Sasa mbona unaacha ndugu yangu hivi tu? Si vizuri venye unafanya. Kwani wanaume wamekupea nini huko nje ndio umwache ndugu yangu watoto hapa? Unacheka nini sasa Jenny bana? Mimi nimekasirika bana. Hii sio vizuri venye umefanya. Mwanaume gani sasa nakudanganya ufuate huko mwanaume mwingine wache huyu? Kwani huyu ana mjulben? Ana mjulben, ana makangari. Ndio unafuata wengine ama umepewa nini huko? Wacha ujinga Jenny. Wanawake wakai kama wewe bana, huo ni upumbavu bana. Unanisikia eh? Next time bana, wacha upumbavu bana. Wewe Jen amekuacha bana. Ah, sasa hii tumalizie prank yake. Amekata. Unaona mlisha kumlisha. Jen. The number you're trying to reach is currently unavailable. Huyo sasa anafunga maombi anakulani vibaya. Wangu wa Isaka Yakobo na Digital. Yesu wangu wa Isaka Yakobo na Digital shuka. Na usishuke peke yako. Shazima. Shazima. Jenny wanatoka Nandi. Jenny, tutakusearch pale Facebook, tukutumie link ya hii video uwatch. Kamezima. Otherwise, unaona aje, tupigie mwingine wa mwisho. Acha tupigie mmoja wa mwisho, alafu tujifanye ni waganga, sawa? Tujifanye sisi ni waganga. Tunasema tu na sauti ya mganga. 23. Tujifanye sisi ni waganga. Ya big up kwa wote ambao wana watch, big up sana kwa wale wamesubscribe pale YouTube, big up kwa wote ambao wameshare, wamefinya kengele pale. Mr. Gerald. Wow. Huyu si mzungu. Huyu ni Yafande saa. Mr. and Mrs. Gerald. The person you have called. Ah, fadhali imekatika hiyo sikuwa nataka. Ile siku utapiga upate ni Matiangi. Umlishe ndo utajua jui. Mhm. Acha tupigie mwingine tusikie. The person you have called is not. Acha tupigie mwingine 007 14 58 96 23. Acha tusikie huyo. Ya tunapoendelea kupiga simu, please share like. Copy this. Dial 11.
Duncan. Duncan. Habari ya leo? Salama sana. Nadhani sasa umepona. Nadhani umepona. Ni nani naongea na yeye? Duncan, namba yangu usevu. Mimi ni yule daktari wako. Uko wapi? Yule mganga nawe, si nikuja nikakutibu ukiwa umeshikwa na ugonjwa wa kaswende. Wapi huko? Duncan bana, wewe bana, hii credit yangu ndio nasema. Ile deni yangu iliyobaki utume. Unatuma tu kwa hii namba, ninaendelea na kazi yangu. Unajua Duncan, nilikufanyia kazi mzuri. Kwa kioo naonyeshwa kaswende imepona. Naonyeshwa kwa kioo kaswende imepona. Sasa hii unaendelea unakula wasichana vizuri. Kioo inanionyesha kaswende imepona. Unakula wasichana wa kila aina vizuri. Pesa yangu hujamaliza. Mimi nitafanya venye nitafanya. Kama pesa yangu ulipi, ni sawa sawa, tunapatana. Duncan, nitakuita mara ingine ya pili. Duncan, nitakuita mara ya mwisho. Duncan, pesa yangu utalipa. Usipolipa usiku wa leo, nitafanya kazi yangu. Duncan, ushawailala hivi usiku? Tafanya leo kijana watu wanaenda na Biblia. Wacha tupigi tupigie tena. Anakata, kamenuka. Yesu wangu wa Isaka, Yakobo na DJ Aiton, usishuke watakuwa. Danga ni muoga mazee, anakata simu kukata. Anyway, wacha tumpigie mara ya mwisho kabla hatujafunga show. Wacha tupigie Duncan. Keep Duncan anakaja hiyo onda leo. Duncan hataki kushika simu zetu. Tumpigie na line nyingine, line 2. Wacha tu. Amekata kushika. Wacha tu mara ya mwisho sasa. Duncan Kipto Itigo. Huyu ni kama ni huko. Huko kwa kina Jenny, huko kwa huyo Jenny tulikuwa tumempigia. Kipto. Anyway, wacha tuseme shukrani sana kwa wote ambao wamewatch. Leo ni combination too bad, combination big time. Yani ya DJ Ital live alongside Ando Sky TV. Imekuwa moto sana mazee, na ndo tunaanza hivi, yani ndo tunaanza. Ndio mkoko unaalika nini? Unaalika Kiswahili huku haiko. Sisi Kiswahili. Ndio mkoko unaalika maua na kuambia. Mambo imekuwa shwari kabisa. Tumepigia jamaa wa kwanza alikuwa ni msee jamaa. Yule jamaa yule ambaye toka Mombasani pale Likoni. Big up sana. Tumemwambia kujie bangi, mzigo ya bangi. Jamaa kaingia na wasiwasi mpaka akapea bibi yake simu. Bibi yake anasema nini? Alikuwa anasema ataita DCI ama ni CID. CID. Alafu wa pili alikuwa ni Jenny. Alikuwa ni Jenny. Anajitetea kutoka Kisii County. Kisii County kule.
Ya Nandi, Nandi. Nandi County kule. Mm. Yeah, big up sana Jane na pia tukarudi tukapigia Kipto sasa. Eh, Kipto ameingiza njeve mbaya sana. Sasa anaenda kutafuta pasta ni alale na Biblia. Alisikia ni mganga anatajwa. Eh, yani alikuwa akajua kamenuka hapa. Kamenuka. Eh, more fire for everyone. Big up sana for everyone ambaye amefinya subscribe hapo kwa DJ Ita Live hapo chini. Kisha yani, kafinya kengele alafu unaingia Quantum Sky TV, una subscribe tu hapo, unafinya your notification bell hapo hivi. Any day ninachilia tu video unakuwa wa kwanza ku get notification out. Sio maze, acha comment hapo hivi down. Share the link na ujoin wenzako tu, uambie mazee kuna vitu moto Quantum Sky TV anafanya na DJ Ito Live wanafanya mazee, au sio? Tutachikiana bang bang. Yeah, next week. Pia kumbuka pia kama uko na any event unataka kufanywa coverage, unataka kufanywa shooting, kama uko na ngoma, kama wewe ni comedian unataka kuja kufanywa shooting yako ya comedy, kama wewe ni msanii unataka kuja kufanywa shooting ya ngoma, tuko na vifaa vya kila aina za kufanya hiyo kazi. Na pia kama uko na harusi pale hivi, uko na wedding, uko na pia house party, basi 07 16 08 10 12 ndio nambari yangu ya simu pale. Ukinipigia pale tutaweza kukuja any place anywhere in this land of Kenya, tutakuja tukufanyie shooting na utapenda. Pia ukitaka nambari ya mwenzangu hapa ni 07 48 86 84 85. Rudia tena 07 48 86 84 85. Itakuwa inapita hapo hivi chini. Hizo namba unaona zinacheza hapo chini hapo hivyo. Na kama unataka zetu, tu kama wewe ni businessman unataka tu advertise kampuni yako ama shop yako, unaweza tuma link hapo hivi, unatutuma ya SMS, WhatsApp, kwa hiyo namba hapo hivi, na tuta work together mazee, au sio? Tutakuwa tunafanya advert ya kazi yako. Kama wewe unauza zinitakwa collection zile pale hivyo, wewe ni muuzaji wa nguo, wewe uko na hoteli yako pale, na unataka advertisements, tuweze kuwa tuna mention na pia tuna advertise your job pale, basi nambari zetu ni hizo zinacheza hapo chini, hizo unazoziona hapo. Na pia kama unataka kutuma kitu pale kwa M-Pesa, tip the videographers, tip the anchors, tip the presenters, tip whatever, namba zetu ndio hizo hapo. Till next time, bye bye, bang bang.